06. Sorry, kama sisi tukakaa pamoja kama nyumba Mount Kenya region na nchi kwa jumla. Na tena kila mtu anatoka kwao nyumbani. Sisi kabla tuogee maneno ya nchi, lazima tuogee maneno yetu kama region ya Mount Kenya. Lazima watu wa Meru wakubaliwe waseme shida zao. Kwa sababu shida ya Meru ni ukulima. Shida ya Meru ni kahawa, ni majani, ni maziwa, ni milaa, ni mandizi yao. Na lazima kwanza tuboreshe hiyo kilimo yao, kilimo yao. Kabla hamjatuelezea vile tutachaguana, kwanza mtuelezee tukiwachagua mtatufanyia nini. Kwa sababu hatuwezi tuenda kwa ndebe ati kwa sababu tumeitwa tukachaguane. Sisi hatutavote kama machine. Lazima kwanza tuelezewe nini tutapata kwa serikali. Na tena sisi kama watu ya Mlima Kenya, lazima tukubaliwe tuwe na viongozi wetu. Naona viongozi wengine wanaheshimika. Ukiona State House, unaona Kalonzo na Mutua na Kivutha Kibwana na Giru pamoja. Wanatoka one region na wako na different parties. They are being embraced there. Mundavadi kutoka Western na Oparanya na mtu anaitwa Weta wanakubalika huko State House kama viongozi. Na wote wanatoka same region. We also want to be respected as Mount Kenya region. Wacha viongozi watokee. Hakuna viongozi wengine watazaliwa. Ni wale wako. Let them be respected. Kama ni Munya, let him be respected. Kama ni Kiunjuri, let him be respected. Mana Kuruwa, let her be respected. Wacha watu waamue. Na watu si wajinga. Wataamua ni kiongozi gani anaweza waongoza, ni nani yako na ujuzi wa kutosha, ni nani hawezi peleka gari kwa mtaro. Na tukipewa hiyo ujumbe, na tukipewa nafasi ya kufanya hivyo, si lazima wote tuwe viongozi. Wa Kenya ni watu welefu, watu wa Mlima ni watu welefu, watajua ni nani watachagua kama kiongozi yao. Sini ya shi hapo, ni mwiki raya dhukiri.